President Kenyatta to come clean on his hand and his family links with the Dubai farm and state his interest in the contract that the farm was awarded. The interest, in our view, is clear. The President and his Jubilee team are looking for a farm that can supply extra ballots secretly, as was the case in 2013. Tunataka tume ichaguzi, iondolee mbali ile sabuni wamepewa hii kambuni ya utata ya Algurea kutoka Dubai, na waanze upya wakifuatilia sheria ya tendering katika nchi yetu, ili waweze kupata wale ambao wanaweza kuchapisha haya makaratasi. Kuna kambuni mingi sana. Kuna kambuni ambazo ziko katika Ufaransa, Ubelgiji, Afrika Kusini na kwingine, ambazo zinaweza kufanya hii kazi bila mapendeleo, kwa sababu hii kambuni ya Algurea inajulikana kwa kuchapisha makaratasi na kusaidia serikali zilizoko ili waweze kuhujumu uchaguzi ambao unafanyika. BC need to understand. They have been told they are independent electoral and boundaries commission, and they should not be part and parcel of one team. And that is what we are asking for.